Si wa ajabu uliotupatia tunaweka mkononi mwako. In the name of Jesus, kwamba from today level yao ya akili, level yao ya tabia ni ile yako e Mungu. Wanapoketi kusoma, Bwana tuomba uwe pale na uwawezeshe kwa njia yako kuelewa masomo. Wanapokaa kufanya study na revision, uwape hamu ya masomo na utulifu, waondolee mahangaiko, wape utulifu wakisoma na washike kila wamesoma. Na wakati wa mtihani, Roho wa Bwana wakubushe yale wamesoma, na wakubushe na waezese kujibu maswali vizuri. Na kutoka leo damu ya Kristo iwafunike pande zote, uwepo wa Bwana uwe na nyinyi. Na katika maisha, Bwana awape biu ya kufanyika jambo ambao wamewachagulia. Wazazi wenu wabarikiwe na chakula, wabarikiwe na pesa na wokovu. Bwana awaondolee magonjwa, muwe na afya na kibali chake. Na kwa sababu ya utukufu wake, mubarikiwe kuanzia leo. Bwana bariki hata imani. Hao watoto wetu wakatae imani ya kigeni, wakatae imani mbaya, na wakae katika Yesu na wokovu wake. Bariki walimu wanapowafundisha, wape uwezo, wape neno na wape njia za kuwabadilisha wa watoto wae wanafunzi wako. Katika maisha yao, we declare they are covered and they remain blessed. Oh, bless them. In Christ we pray and we believe. Ina mkono hivi, and now may the grace and the love of God shema, surely goodness. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and shall be the house of the Lord forever and ever. Amen. Mumeamini sasa? Baba umekuwa nasi kwa ibada hii. Tunapoondoka twaenda kufauru. Tunaenda kufanyika vile umesema. Kwamba kuanzia leo hautatuita watumwa, kwa maana watumwa hawaelewi kile mkubwa anafanya. Utatuita marafiki zako, for we will hear you. Na siale mambo Mungu uko nao utatualifu. Baba, we receive the new title, the friends of God. The friends of God. Oh, the friends of God. We thank you, Lord. We love you. In Christ we pray and we believe.